Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante. Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kuimarisha kikosi chao, na hii ni kutokana mara baada ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hivi sasa kuonekana kucheza vizuri. Sasa wanachofanya Simba Sports Club ni kuhakikisha kwamba baadhi ya nyota wanaasalia ndani ya kikosi hicho ili kuweza kutengeneza kikosi imara. Bwana, Simba Sports Club wameweza kuwaongezea mikataba baadhi ya nyota, na moja kati ya nyota ambaye ameongezewa mkataba ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni Rushaine De Reuck, mchezaji ama beki kisiki ambaye tunafahamu usajili wake ni umetokea kule ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini. Sasa Simba Sports Club bwana, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wamechapisha taarifa ya kumuongezea mkataba wa mwaka mmoja Rushaine De Reuck ili aendelee kusalia ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kupitia kwenye ukurasa huo wa wekundu wa Msimbazi Simba wameandika kwamba Rushaine De Reuck amesaini mkataba mpya wa mwaka mmoja wa kuendelea kusalia Simba Sports Club. Ndicho ambacho Simba wamekiandika kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram. Sasa Rushaine De Reuck atasalia Simba, kwa hiyo mpaka 2027. Lakini ni moja kati ya taarifa pia ambayo imeleta minong'ono kwa mashabiki wa Simba Sports Club, wengine wakiuliza kwamba kwa nini mchezaji mzuri kama huyu anaongezewa mkataba wa mwaka mmoja. Moja kati ya swali ambalo nimekutana nalo kwenye mitandao kwamba kwa nini Simba singemuongezea hata mkataba wa miaka miwili ama mitatu. Kwa hiyo ni moja kati ya swali ambalo nimekutana nalo kutokana na uwezo ambao Rushaine De Reuck ameendelea kuonyesha, na kwa sasa ndiye nahodha wa Simba Sports Club, licha kwamba Shomari Kapombe ndiye nahodha, lakini kupewa kitambaa mbele ya Shomari Kapombe ni moja pia kati ya swali ambalo limeendelea kuulizwa. Tunafahamu mchezo wa Yanga dhidi ya Simba, Rushaine De Reuck ndiye ambaye alikuwa amevaa kitambaa kile, licha ya kuwa Shomari Kapombe alikuwa ni sehemu ya ule mchezo. Kwa hiyo ni moja pia kati ya swali ambalo lileta mnong'ono, lakini unaweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo Simba wanaamini uwezo wa Rushaine De Reuck. Simba wana matarajio makubwa sana na Rushaine De Reuck, na ndio maana amekabidhiwa majukumu ya kuwa nahodha wa kikosi hicho. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo nimeona nikusogezee baada ya Simba Sports Club kutangaza rasmi kwamba wameongezea mkataba wa mwaka mmoja Rushaine De Reuck. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Simba Sports Club mara baada ya kutoa taarifa hiyo, nimepita kutazama comment. Huyu anasema mwaka mmoja, naye pia anashtuka kwa nini Simba amemuongezea mwaka mmoja. Mwingine anasema best player of the season, best defender of the entire country na kila sehemu za Afrika Mashariki. Mwingine anasema habari kubwa hii. Mwingine anasema huyu angesaini hata miaka 7 siku akishuka kiwango achukue nafasi ya Matola. Mwingine anasema tuseme nini sasa, Mungu zaidi ya asante, endelea kuibariki Simba. Unasema mwaga moto kama Dragon wewe. Unasema safi sana uongozi kwa jambo zuri sana. Unasema bado mpanzu. Unasema tena huu mwaka ni mdogo sana kwake, ingependeza hata 4. Unasema why mwaka mmoja, anauliza hivyo. Unasema sura sio roho. Unasema hii ya Rushaine angepiga sawa. Unasema hii akili mnayotumia hapa sijui ni wape zawadi gani viongozi wangu. Unasema mmoja hautoshi, huyu abaki milele. Unasema so far beki bora wa msimu 2025-26. Unasema sasa kwa nini mwaka mmoja tu? Unasema angeondoka huyu na mimi wallahi ningetimkia Iran. Sawa. Unasema wai mwaka mmoja, huyu alitakiwa iwe maisha jamani kwa wai. Unasema itakiwa miaka 3 sio mmoja. Unasema sasa tusubiri mikataba sawa. Unasema ila picha za Simba ni kali sana. Unasema mngemchapa miaka 2 bwana. Hizo ni baadhi ya comment kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, wengi wao wakionekana
kushangazwa na Simba kumongezea mkataba wa mwaka mmoja. Walitaraji pengine kuona anaongezwa mkataba wa miaka miwili au mitatu na kuendelea, kutokana na uwezo ambao ameonyesha Simba Sports Club. Lakini pia ni moja kati ya taarifa ambayo inaonekana imewafurahisha mashabiki wa Simba Sports Club mara baada ya Simba kumongezea mkataba Rushan De Rock. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini wakati huo pia Simba Sports Club bwana wamemwongezea mkataba Yusuf Kagoma. Kupitia kwenye ukurasa wa Simba Sports Club wamechapisha taarifa na wakaandika kwamba Yusuf Kagoma ataendelea kuwa Msimbazi kwa misimu mingine miwili. Kwa hiyo Yusuf Kagoma naye pia amesaini mkataba wa miaka miwili. Lakini pia ni moja kati ya nyota ambaye pengine ndio usajili bora kwa Simba, usajili wa ndani. Niko na maana kwamba usajili wa mchezaji ambaye anatokea ndani ya Tanzania, moja kati ya usajili bora ambao Simba waliufanya. Ni moja kati ya nyota ambao ukimpa nafasi ya kucheza kama kiungo mkabaji kwa maana ya namba 6 bwana, huwezi kuona gap lolote. Tumeona kile ambacho amekifanya kwenye michuano ya kimataifa, tumeona kile ambacho ameendelea kukifanya kwenye michuano ya ndani. Ni moja kati ya kiungo namba 6 aliyekamilika kila idara, Yusuf Kagoma. Kwa naye pia ni moja kati ya nyota ambaye ameongezewa mkataba ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa mara baada pia Simba kuchapisha taarifa za kumongezea Yusuf Kagoma mkataba wa miaka miwili, huyu anasema nice one my boy Kagoma. Mwingine anasema chuma hicho, mwingine anasema good, nguvu moja, mwingine anasema safi, kazi nzuri, mwingine anasema unyama, mwingine anasema nguvu moja, mwingine anasema hiyo ni lulu kwa wana Simba, mwingine anasema Kagoma sawa, mwingine anasema ninachopenda Simba Sports Club tunajikita sana kwenye mpira kuliko wale wanajikita sana kwenye mambo ya siasa. Tizama posti za Simba, hakuna heka za kuposti mambo ya nje ya yule mshabiki na wanachama. Wana umuhimu wa kujuzwa. Bravo Simba Sports Club. Mnasema safi sana. Mnasema vipi sawa. Mnasema ikifika zamu ya Duchu sawa. Mnasema mali kama hii mna sign hata 5 tu. Mnasema jinsi ya kutatua sawa. Mnasema huyu mwamba anapiga kazi balaa. Mnasema safi sana. Mnasema yule yani leo Kagoma meno yote nje. Mnasema nikikumbuka kuna watu walikata viuno na makaratasi mkononi na cheka mimi. Mnasema afadhali maana wale wa kijani usikute ndio ilikuwa wanamnyemelea. Mnasema mtu kazi hapo kati chembe kidevu lazima ukae. Mnasema Deruki anzeni mpango wa kumsajili haraka iwezekanavyo, pia anzeni kuangalia striker katili, dirisha kubwa tusajili wawili tu, lindeni sana kikosi chetu. Huyo anasema Deruki, lakini Deruki ni moja kati ya nyota pia ambao wameongezewa mkataba. Mnasema tunataka tuone hivi kwa wachezaji kama kina Libase Gwe, Anse Teula, Ino Luemba na wengine wazuri, hatutaki msimu ujao tuanze kujenga kikosi. Bwana iko hivyo. Simba Sports Club wameongezea mkataba Rushan De Rock pamoja na Yusuf Kagoma, lakini ni moja kati ya taarifa ambayo mashabiki wa Simba wamefurahishwa nayo, kuona Simba wanaendelea kuwabakisha wachezaji ambao wanaonekana kuisaidia Simba Sports Club. Lakini malalamiko ama mapendekezo yao makubwa ni kuona kwamba Simba wanaongezea mkataba mirefu, sio mkataba mmoja kama ambavyo wamefanya kwa Rushan De Rock wala Yusuf Kagoma mkataba wa miaka miwili. Kwa hiyo comment nyingi sana mashabiki wa Simba walikuwa wanapendekeza kuona kwamba Simba waongezee mikataba mirefu ili waendelee kusalia ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo nimeona nikusogezee, lakini pia unayo nafasi ya kushare nami kwenye comment section hapo chini ukiniambia pengine ni wachezaji wengine wapi ambao pengine ungetamani kuona Simba wanaongezea mkataba. Wengine nasema Asset Oura, wengine Libase Gwe na wengine wengi. Wewe ni nani ambaye pengine unatamani aendelee kubaki ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na kazi nzuri ambayo anaifanya kama ambavyo tumeona kwa. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.